Jamani nasikia wazimu. Nasikia wazimu. Ona! Mama yangu. Mungu wangu bwana. Yaani leo almanusra bado kidogo tu ningebakwa. More than marriage. Oh, ni mioyo miwili iliyoamua kupigana. Leo choka sana. Vipi? Uko sawa kweli? Nipo sawa. Vipi kuhusu wewe, uko poa? Mimi niko sawa kipenzi changu. Uchovu tu. Hivi naweza kukuuliza kitu? Uliza. Hivi ni kweli jana ulikuwa bandarini? Ndio, nilikuwa bandarini jana. Una uhakika? Kangu. Na uhakika? Kwani kuna tatizo? Sawa. Kuna tatizo. Yaani unajua vitu tushavizungumza asubuhi. Tukaongea, tukaelewana vizuri. Sawa kuniuliza asubuhi unakuja kuniuliza sasa hivi. Usijali. I know, nakujua mke wangu. Nakujua vizuri kabisa. Kama kuna shida au kuna kitu niambie tu. Hamna shida yoyote, niambie tu. Mama yako anapiga huko. Kanipigia sana. Mpokelee. Halo? Shikamoo mama. Marahaba, wewe Blai yupo hapa? Ndio mama yupo. Mama naongea naye. Hello mama. Shikamoo. Marahaba, ushike simu zangu kwa sababu gani? Simu yangu mama nimetoa mlio ndio maana umepiga sana sijasikia call zako. Haya, mmefikia hapo sana kuongeza mjukuu wa pili. Maana muda umeenda sana. Mimi nimechoka kuwa na mjukuu huyu mmoja. Kama mkeo anaona kulea ni shida, azae aniletee. Mimi wewe endelee kula bata tu. Lakini mama. Lakini nini? Huyo mwanamke anakuchuna tu mwanangu. Sifa mwanamke kwenye ndoa ni kuzaa watoto wengi sana. Sio mtoto mmoja kama ni wadawa. Kama yeye hawezi, nikuletee mwanamke mwingine kutoka kijijini nimekutafutia aje kuzalia. Ningeweza kuondoka, lakini moyo umekata. Ningeweza kuchoka, lakini mapenzi yananishikilia. Hapa sasa. Yaani nakuombea dua mwanangu. Yaani ukifika tu umpate walaki kama siku ile. Yaani Odo, unaacha kuniombea nipate mwanaume niolewe, nitulie kwenye mji wangu, nipumzike hii adha ya kuzalilisha mwili wangu kwa kila mwanaume bila kujali chochote zaidi ya pesa. Yaani
Kumbe nayo naitaka ndoa makubwa. Hakuna mwanamke anayependa kudanga, na hakuna mwanamke yoyote anayependa kujiuza, bali ni maisha tu. Na ukiona mwanamke yoyote anayependa kujiuza au anayependa kudanga, basi ujue mchunguzeni vizuri, itakuwa hayuko timamu kichwani kwake. Sawa, sio ninaiona ndoa. Mimi naondoka. Sasa unaniachaje mwanangu? Si unajua tena usiku mrefu. Yaani kivipi, sijakuelewa. Mwanangu usiku mkubwa au baba? Fanya basi vitu. Kwa ina maana Odo 20,000 nzima 20 yote umeimaliza? Kidoti bwana. Sasa na 20,000 hela mwanangu Sawa huu. Fanya basi. Hapana. Mwanangu mwenyewe. Shika bana. Baadaye. Odo chuma uleti sana wewe. Jamani nyie. Anakuambia kwa sasa kupata nani? Mtoto wa dada naye mwanao. Yaani mwanangu nakuombea dua. Yaani ukiingia tu. Kwanza kabla hujafika kunapofika. Ukitoka tu mteja unamkata shwa. Ukifika tu mteja, yani mpaka ukirudi mwanangu mihela kama hii. Allah akuzidishie riziki zako. Ukiinama bwana, ukiinuka bwana. Ukitema mate bwana, ukiameza bwana. Yaani Allah akuzidishie mwanangu riziki ndefu. Sio akina dara sijui nanili kichwa wazi, sijui akina Juma Nchokonoe, wakilana chana nao. Yaani mabwana wa maana tu laki mwisho siku milioni. Mtoto wangu mwenyewe. Ombea. Yaani ndio unachowaza tu Odo wangu. Yaani unawaza kukatana ifikia hatua uzeeke. Maana uko kukatana ukishafika uzeeni ivichwa namna gani vitanasia. Hapana wewe. Kidoti wangu mwenyewe. Hebu nenda huko. Mwanangu mwenyewe. Toto nimepata nyie. Ningeweza kuondoka, lakini moyo. Mke wangu, ina maana maneno ya mama hujazoea tu miaka yote ambayo umeishi naye? Nawezaje kuyazoea ikiwa anaongea ukweli na mama anataka mjukuu? Ni kipindi kirefu sana kimepita, lakini tayari tuna mtoto. Ni kusubiri tu wakati wa Mungu ufike, atatujalia kupata wewe mtoto wa pili. Ujue tu jinsi gani ninavyojisikia. Ile swala linaniumiza sana, na itafikia wakati hata wewe mume wangu utataka mtoto wa pili. Hapana mke wangu, mimi nakupenda sana naamini itafika wakati na sisi tutapata mtoto wa pili, maana tayari mtoto wetu Karen ameshakuwa mkubwa. Sasa umeshanisaliti na kutoka nje ya ndoa. Mbona uko kimya? Au ni kweli tayari umeshanisaliti? Hapana mke wangu, siwezi na sijawahi kufikiria kabisa kukusaliti. Unajua kwa namna ninavyokupenda, nawezaje kuwaza kukusaliti mke wangu? Ngoja nisubiri alale ndio na mimi nilale, ili nisubiri hizo siku 2 zipite, niende nikapime afya yangu kwanza, nasije nikamwambukiza mke wangu.
Mbona leo hataki kulala mapema? Na kama jana amesema amekesha? Maana namjua ni mdhaifu. Akiwa kitandani tu chap anakoroma. Mume wangu. Unajua nimekumia sana. Inabidi tushiriki tendo mara kwa mara ili tuweze kupata mtoto. Ili tuweze kumziba mama mdomo. Unajua nini mke wangu? Mimi nimechoka sana. Nilikuwa naomba uniache nilale. Na kama jana unavyofahamu, sijapata muda wa kulala. Nilikesha bandarini mpaka asubuhi. Kwa hiyo ningeomba nilale alafu tutafanya hata kesho. Mume wangu bana. Kama umechoka usijali, wewe pumzika tu. Mimi nitashughulika mwenyewe. Hebu nielewe basi, eh? Kwa nini unashindwa kuwa muelewa? Mtu ashakwambia amechoka, unataka kung'ang'ania tena. Tu nielewe nini? Si kwamba nimechoka. Mbona kama tunafanya? Eh? Kwa kuvumilia siku moja wewe uwezi, eh? Acha nipumzike bwana. Kufanya. Ningeweza kuondoka, lakini moyo umekataa. Ningeweza kuchoka, lakini mapenzi yananishikilia. Odo! Jamani nasikia wazimu. Odo! Mama yangu. Mungu wangu bwana! Mungu wangu! Jamani, Mungu wangu. Wewe nini yangu na kama hivyo lakini nifungulie mlango mpaka tutafunwa na watu. Mama yangu. Haya, kimekuta nini mwenzetu? Yaani leo almanusla bado kidogo tu ningebakwa. Yaani bado kidogo tu nibakwe nakwambia. Ubakwe? Ubakwe na nani tena? Si Juma na wenzake. Yaani Juma na wenzake walikuwa wanataka kunibaka. Hivi Kidoti, wewe tatizo gani lakini na huyo Juma? Mimi sinikukataza kabisa wewe usikae karibu na yule mtu. Ona sasa. Akia Mungu usikii. Lakini Odo, pale klabu leo kulikuwa kumepoa sana kiukweli. Juma alikuja sana, alinitaka tuondoke. Kaning'ang'aniza we. Mimi nikamkatalia kata. Nikamkatalia saka kwenda. Akanitolea 30,000. Nikasema kama 30,000 basi twende. Na ikiangalia mimi Juma kweli nilimmisi. Nakwambia nilivyofika kwake. Nimeingia tu. Mama naona vibabadura vinatoka. Vimejazia nakwambia vimbavu. Nakwambia wamejako. Na wenzio walikuwa wanataka kunipiga mtungo. Mungu saidia baba, mlango huu hapa. Nilikuwa sijakaa vizuri. Kishada.
Kaja kama unaona nakwambia mguu kisigino mpaka kisogoni. Hizo mbio zake nakwambia hao wanaoshindana kukimbia hawaingii ndani. Nilikimbia, nilitoa mibio, nilikula chochoro, nilikula kona. Fanya kama unaona nakwambia kuna sehemu nilidondoka mama. Na nakwambia nilikuwa nataka dizimie. Huyu nilivyoinuka nimeondoka na hiyo. Mbio ndio unaona niko hapa. Dada fanya kama unaona ningekuwa mgeni wa nani leo nakwambia mama mambo fokolo hali. Mijitu yote nadhani ingeniingilia ningekuwa mtu mimi odo. Ingekuwa hatari nakwambia. Leo nakwambia ungekuwa unafanya kazi ya kunikanda maji tu. Wewe kumbe ovyo ndio kwa hivi wewe. Kwa Juma gani yule asasa oga katakata? Asenda adobe akang'aa. Hivi Juma kupewe 30 kabisa. Juma, ninavyomjua mimi unaumwa hapo unagalagala wewe sasa mpaka hela kula hatuna. Juma hata 2000 hakupi. Sema labda huo puli wako ulokusababisha uende kule. Ila kidogo tunahangaika ndugu yangu. Pole. Ngoja mimi nikakuwekea maji ya kuoga. Kwanza nini? Na ningejua. Alhamdulillah jamani. Mungu Baba. Yaani naanza kuvutia picha ingekuwaje naanza wa kwanza, wa pili, wa tatu katikati ya safari wa tatu nishazima. Nazinduka na kutana naye mwingine. Mungu wangu. Ingekuwaje kutana mambo yenyewe tena sitobeseni. Mwangu wewe ndio furaha yangu kila siku, haijalishi mateso, maumivu au dhoruba za njiani. Nikidondoka wewe uninyanyua, nikilia wewe unifuta machozi. Upendo wako ni nuru ya maisha yangu, ndani ya giza wewe ni taa. Toka nyumbani kwangu please. Sawa, lakini kama utanipa hata dakika moja kunisikiliza. Nisikilize wewe. Sina muda wa kuongea na wewe. Melissa, unajua kabisa siwezi kukuacha. Na mimi nilikufanyia kila kitu ili uendelee kubaki kuwa na mimi. Lakini nashangaa nimerudi, umeshindwa kabisa kuvumilia na umeamua kuolewa. Wewe unajisikia unachokiongea kweli? Nisikilize kwa makini. Kwa sasa siwezi kuruhusu kitu chochote kipite katika masikio yangu. Alafu tambua mimi ni mke wa mtu. Nampenda sana mume wangu. Na naipenda pia ndoa yangu. Sikia nikwambia. Siwezi kuruhusu hilo. Wewe ni my future wife. Ukweli sijaona mwingine zaidi yako. Hakuna kabisa. Please, toka nyumbani kwangu.
Nakupenda sana Melissa. Naomba turudi kama zamani. Jaribu kufikiria japo kidogo tu. Nimekutana na kila aina ya wanawake wa kizungu pindi nipo masomoni, lakini akili yangu, moyo wangu, vyote vilikuwa kwako. Hapo bado huo ni upendo wa kiasi gani? Oh.